ni eneo lenye mtafaruku hapa Mwakirunge, sehemu isiyofahamika na wengi. Magwanda, ambalo ni neno lenye maana ya aina ya mavazi meupe au joho, nguo ambazo wafanyabiashara walionunua na kuuza watumwa walivaa walipozuru eneo hilo. Ndio maana hii inaitwa Magwanda, kwa kuwa wale waliokuwa wakiishi wakikaa kuja kufanya biashara ilikuwa wanavaa kanzu, yani Magwanda, ndio ikaitwa Magwanda. Magwanda kwa upande mmoja limepakana na Mazombani, kaunti ya Kilifi upande wa pili, na pia bahari ya Jomvu Kuu. Ni mazingara ya ukulima wa mimea na ufugaji, ambapo kwa miaka mingi kabla ya ukoloni wakazi wamemiliki na kufanya kazi zao. Wakazi rasmi hapa ni Wamijikenda. Eneo hili vile vile linajulikana kama misheni, na hapa kuna taswira kwamba katika historia ardhi hii walikuwepo wahubiri wa kanisa, ambapo lipo upande mwingine wa bahari ya Jomvu. Mnamo mwaka wa 2011, wakulima Magwanda walipokea barua kutoka kwa kanisa la Methodist likiagiza kuwa wote wanaolima katika ardhi hiyo walipe kodi. Barua hiyo ilisoma hivi, nikinukuu: tulipoenda kusearch katoka maana tulipoenda kusearch nambari 164 ambayo iko kwenye barua sio hii, tukaona ya kwamba ni muhimu inaitwa banki. Wao pia tulipokuwa tunafuatiliza
wakapata ya kwamba huyu Mhindi Bamje na milki chumvi kongoni. Kisha wakatuletea nambari nyingine tena ambayo sasa ndiyo hii. Sasa ukiangalia hii nambari kwa search inasema ya kwamba ni Methodist. Shamba ni Methodist. Ambayo sasa tunajua ya kwamba hiyo Methodist iko bahari kwa upande huu. Lakini ni kana ambaye wanajumlisha hiyo Methodist iwe pia itakuwa ni bahari upande huu. Tumejaribu hapa kazi ambao wanalima upande huu. Tukajaribu angalau tukapata kuregister hii kitu, lakini forms zetu kama maandishi yetu yamekwama hapo kwa chief. So hii community base haijakuwa registered, lakini kila baada ya mwezi huwa hao wakulima wanakutana ili kupata kufuatiliza wakapata kujua hili jambo litafikia watu. Kutoka hapo mpaka time hizi tunaimiliki sisi, tunalima sisi, tunapanda minazi yetu humu humu. Na tuna watu karibu 131 ambapo tunalima humu humu sehemu hii hii ya Magwanda. Kwa jina naitwa Mwinga Dosho Mwinga. Ni mkazi wa sehemu hii ya Koroni ambapo ni mkulima wa sehemu hii ya Magwanda. Na nimelima toka karibu 30 zaidi. Tukawa na wazee wetu ambapo kuna mzee alikuwa akiitwa Mwinga nini Dosho Mwinga. Na tukaendelea kulima bila malipo yoyote, na mpaka leo watu wa Jomvu Mission wanalipa hiyo pesa kwa kulipa kodi baina ya kwamba wanazungumza kwamba hii shamba ni yao, lakini hii shamba ni yetu sisi kwa Koroni. Sikusahau mwezi wa tano mwaka huu ndio tukakuta kwamba kwa wameleta magari kutoka huko town wakaja wakayaweka hapa. Sasa wakawa wana matumaini ya kwamba labda watapata mmoja wapo wale wakulima wa hii sehemu waoneshe ule mpaka, lakini sisi pia tukawa kwa sababu hiyo tofauti zao tulikuwa tushazijua hatukushughulika na wao. Barua hiyo iliwashtua, ila hawakulipa kodi hiyo kwa kanisa hilo. Wakazi waliweza kufanya search kutumia namba LR654, lakini matokeo yake haikuwa Magwanda au jina mbadala la eneo hilo. Kanisa hilo limefanya juhudi kurudisha ardhi hiyo mikononi mwao. Je, mpango huu ni halali au ni wizi wa aina yake? Ardhi ya Mwakirunge ina changamoto, na wakazi wa Mwakirunge wana hatua ndefu kujikomboa. Makala haya yametayarishwa na Mwakirunge TV kwa ushirikiano wa Ujeri Uhumike. Mimi ni Joel Mlala.